Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Sasa kwa nini umekaa namna hiyo Sakib? Kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitakachokuwa sawa. Nini hapa jikoni jamani? Watumishi wapo kufanya hii kazi. Mama, leo Sakib kwake ni siku ya kwanza kwenda ofisini. Kwa hiyo nikafikiria kwamba itakuwa vizuri nikimtengenezea chakula. Sawa, lakini hiyo sio kazi yako. Ni kazi ya watumishi. Wacha wataifanya. Nimeamua ya kwamba kijana ambaye atakuja kumuoa binti yangu, basi nitampatia utajiri wangu wote. Kwa jina langu. Kila kitu chake kilisainiwa kwa jina langu. Kila kitu ni chako? Unamaanisha nini kusema baba yangu hakuwa na chochote? Eh, ndio. Chupke Se Bahar Ajaye. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Pekee.